yes, karibu sana mpenzi mtazamaji katika channel yetu, na ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ya ndani na nje Tanzania yote ambayo ina trend katika anga zote za dunia, basi ni kukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukienda katika habari yetu ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine, ni kuhusiana bidada Zari the boss lady ambaye ameweza kuonekana club, yupo na washikaji fulani hivi wa kila bata, yani design fulani hivi amazing. Sasa kutokana na hiyo situation ambayo bidada Zari the boss lady ameweza kuonekana yupo na washikaji zake pamoja na marafiki zake wengine wa kike, stories kaanza kusambaa katika mitandao mingi ya kijamii, na watu kuanza kusema kuwa Zari itakuwa kashamwacha mpenzi wake ambaye hivi karibuni amemtambulisha na kuanza kula bata na washikaji wengine, kwa sababu tukiangalia katika maeneo ambayo bidada Zari the boss lady alikuwepo, mpenzi wake ambaye amemtambulisha hivi karibuni hakuwepo. Sasa kutokana na hiyo situation ambayo Zari the boss lady ameweza kuonekana, ndipo ambapo watu wakaanza kusema Zari design fulani hivi kashambwaga mchumba wake ambaye ameweza kumtambulisha hivi karibuni na kwenda kwa washikaji wengine, kama ambavyo mpenzi mtazamaji unamuona hapo katika screen yako anakula bata kinoma noma sana. Sasa kutokana na hayo yote, watu wakaanza kusema kwamba Zari ni mtu ambaye hatulii katika mahusiano yake. Yaani leo anamtambulisha huyu, kesho kutwa anamtambulisha yule, kesho kutwa anamtambulisha huyu. Kama ambavyo tunafahamu kuwa Zari alianza kumtambulisha Diamond Platinumz miaka ya nyuma kidogo. Tukaona wakaishi nini hivi na huku na kule, wakaweza kufanikiwa kuzaa watoto wawili ambao ni Tifa na Nilan, lakini mwisho wa siku wakaja kuachana, wakaja wakarudiana, wakaachana tena, mara anaachana na rudiana. Tukaja kumuona tena Kimbai, tukaja kumuona tena mwingine kamtambulisha sibi husband, tukaja kumuona tena mtu mwingine sasa hivi tena kamtambulisha mwingine. Maana yake kabla ya huyu ambaye mchumba wake amemtambulisha hivi karibuni, aliweza kusema kuwa ameshatolewa mahali, wanafunga ndoa, lakini wapi, washaachana. Sasa hivi sana mwingine tena, leo hii tunakuja kumuona yupo na mshikaji mwingine, ndipo ambapo watu wakaanza sana kumuongelea sana bidada Zari the boss. Ilikuwa ni mtu ambaye hatulii, sasa huyu tumuite nani? Au mpenzi mtazamaji unasemaje? Dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita na nitaondoka nazo, au unasemaje? Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja, kwa sababu mchongo mzima ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo yana trend kila siku kila wakati ya ndani na nje Tanzania, basi ni kusubscribe katika channel yako pendwa, kisha kudropisha comment yako pamoja na kulike, na hapo tunakuwa tunaenda pamoja. Asante.